na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimizia agano na rehema aliyowapa baba. Kumbe Mungu anaweza akaapa mamlaka ya kukubariki wewe, lakini bado isitokee. Na anasema kwamba itakuwa utakaposikiliza na kushika neno analokuambia ufanye, ndipo yeye atakayeruka atatimiza ile ahadi aliyoiahidi. Kumbe tunajifunza kwamba alichoahidi Mungu hakiji tu kwa wewe kukaa, hapana. Bado ahadi ya Mungu, kuna maelekezo huko yanakwenda, yanahitajika kutimiza. Bwana asifiwe sana. Alipomwambia Musa nijengee hema ya kukutania, hakumwacha hapo tu nijengee, hapo Musa anaenda kuamua kwamba nijengee. Alikwenda mpaka kwenye picha itakuwaje, na maelekezo mbalimbali ya nguzo, mapazia na vitu mbalimbali vyote, atapata maelekezo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaelewana kweli? Haleluya, haleluya. Usipokuwa makini kusikiliza baada ya ahadi, mpendo atakusubiri sana, utajiteleweshea kwa muujiza. Mungu akikuahidi kitu, kuna kazi moja ya kumfuata kila wakati na kusema, Bwana, niko tayari ahadi ile ifanyike, inakuwa kuwaje? Naomba maelekezo zaidi. Bwana asifiwe sana. Haikutosha Mungu kuahidi kwamba Yesu atazaliwa. Alipoahidi bado aliwapa maelekezo watu. Kulikuwa na kina nabii mke Hana alikuwa na shida ikamkombea, na nabii Simeoni wa shida ikamkombea. Amen. Lakini bado Mungu akabidi amfuate na binti Bikira Mariamu na kumweleza kwamba mbingu inakusudi hili lipi, kwamba mwanamke wewe upate mimba bila kukutana na mwanaume. Haleluya, itakuwaje na mwili? Uwezo wa Mungu aliye juu, Roho Mtakatifu wake atakufunika. Na hiyo kazi ya kuweka mtoto tumboni ni kazi ya Bwana, sio kazi ya mwanaume, ni kazi ya Bwana. Haleluya, wewe utabeba mimba, utazaa mtoto ataitwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anahitaji mtu wa kufanya naye kazi duniani, atakayesababisha muujiza huyo ufanyike. Akatoa maelekezo Mariamu, akakamata, akasema, mimi ni mjakazi wa Bwana, nitendewe kama ulivyonena. Kwani Mungu alitaka kufanya peke yake? Anasema kwamba afanyaje jambo bila kuwashirikisha nani? Watumishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Afanyaje jambo bila kuwashirikisha nani? Watumishi wake. Wewe alimhitaji Mariamu kutenda kazi ili huo muujiza utokee. Kila kitu kinachotokana na ahadi, msikilize maelekezo, anasemaje kwa habari ya kutokea kwako ule muujiza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maelekezo yanayoongozwa na Mungu inakujaga, inakuwa tata. Ndio maana nasema kwamba kuwa tayari ya kupokea maelekezo yenye kutatanisha ya Bwana ili upate kufanikiwa. Swala la kumzaa Yesu, amen, yale maelekezo yalikuwa tata kwa Mariamu. Bwana asifiwe sana. Yalikuwa tata kwa Mariamu kwa sababu kwanza alikuwa na mchumba tayari, wanataka kufunga ndoa, amen. Alafu yanakuja maelekezo tata kwamba nataka unitumikie kwanza mimi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kabla ya hiyo ndoa nitumikie kwanza mimi. Nataka kuweka mtoto wangu. Amen. Nataka kuweka nini? Mtoto wangu tumboni mwako. Oh, nataka kuwaje mimi na mchumba. Oh, nimeshatolewa mahari. Oh, mimi Bwana nimeposa na Yusufu. Oh, itakuwaje? Bwana maelekezo yake yalikuwa tata, yanatatanisha mtoto kwa Mariamu.
Mariamu alipoelekezwa akasema basi iwe kama usemapo wewe. Bwana asifiwe sana. Ule muujiza ukatendeka. Muujiza wa mwanamke Mshunami ulikuja kwa maelekezo tata ya Mungu. Mwanamke anasema na chakula inaongea na mtu hapa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Maelekezo tata. Bwana anaweza kukufanikisha ukikubali maelekezo tata. Tunapoongea maelekezo tata, maana yake pale Mungu anapoamua kufanya kwa namna ijuapo yeye. Tukiangalia mtu uliopita walivuka bahari ya chama kwa maelekezo tata. Wanalia wanapoona jeshi la wakaribia la Wamisri, alafu barabara imefunga maji. Wanapolia Mungu anapokea Musa, unanililia mimi nini? Acha kulia. Kulia wapendwa, wanawake walikuwa naomba, Mungu tuokoe, tuokoe, Mungu tutangalia hapa, tuokoe. Tunamwambia Mungu, anamwambia acha kulia. Maana nini? Sio wakati wa kuomba, ni wakati wa kusikiliza neno na kulifanyia kazi. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati wa kuomba, ukishapokea maelekezo achana na maombi, kwa sababu haita kuokoa sasa. Sikia neno lifanyie kazi, utaokolewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Kaambiwa huu sio wakati wa kuomba, waambie wana wa Israeli waache ile biashara ya kulia hapo. Waambie wasimame kwa sanga mbele kuelekea bahari. Wakaacha kulia, wakaacha kumwomba Mungu. Amen. Wakakimbia baharini. Musa naye akapewa maelekezo tatu. Amen. Nyosha mkono wako kuelekea bahari. Shika fimbo yako mkononi. Nyosha ya garage. Musa anapewa maelekezo tatu ambayo hajawahi kuyaona toka azaliwe. Hajawahi kusikia maji yamegawanywa kwa fimbo toka azaliwe. Alipokubali maelekezo tatu ya Bwana, Musa alifanikiwa. Bahari ile imegawanyika na wale wana wa Israeli wakavuka mahali pale kwa miguu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Yoshua akakutana na hali kama hiyo. Mtu yule ndiye anafunga au kupitiki. Bwana akasema kaeni hapo. Weka kambi karibu na mtu yule ndiye. Wana wa Agano wakaweka kambi pale siku tatu. Baadaye Mungu akampa maelekezo Yoshua, taka hajawahi kusikia toka azaliwe. Mpende sanduku la Agano, mwende makuhani walioibeba sanduku la Agano, watakapokanyaga nyayo zao kwenye ule ya kingo za yale maji ya Yordani, ule mto utagawanyika. Mungu anakupa maelekezo sasa mbele ya watu wengi, macho yanakuangalia. Alafu wanakuona wewe kama mwenda wazimu vile, lakini ukikubali kuogopa macho yao, umeangamia. Na hakuna mafanikio. Jina la Bwana libarikiwe sana. Musa alikuwa na jaribu. Jeshi linakuja, wana wa Israeli wanamlalamikia, yeye kuna makaburi kule kwa nini hivi na hivi. Alafu anaambiwa na Mungu afanye jambo ambalo kwenye akili ya binadamu ni jambo la kipumbavu. Haleluya. Kwa akili ya kisomi ya kibinadamu ni jambo la kijinga. Na Mungu anamwambia kubali kufeli mbele ya macho ya hao wanaokutanisha. Musa akakubali. Akaleta mguu akaweka ile basi ndani. Hao ni watu walio thubutu kuyafanyia kazi maelekezo ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu walio thubutu kuyafanyia kazi maelekezo ya Bwana. Walipothubutu wakafanikiwa. Kuna wengine wao wanaogopa kuthubutu kwa sababu wanaogopa kufeli mbele ya watu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unapoogopa kufeli mbele za watu, umefeli na kujizako utaambiwa. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Elia, Yoshua anakuta pia Yeriko imefungwa na ukuta mkubwa sana. Hapa mtiki Mungu akampa tena maelekezo kwa akili ya kibinadamu, maelekezo ya kidunia.
kwamba ukuta huu utapiga, utazunguka tu, utazunguka tu. Watu wakiona kwamba ni wachawi na wanga, hamna shida. Asubuhi na mapema, alfajiri na mka, unazunguka ukuta mara moja, mpaka kila siku mara moja, siku saba. Siku ya saba zunguka mara saba. Maelekezo kama ya kichawi chawi vile, kama ya kigangaganga vile, kama ya kipuzi puzi. Halo, mambo ya kiroho wapendwa, ndio nakwaga hivyo. Wafikiri na waganga yale mambo wanaofanyaga ni ya kidunia, ya kiroho. Mashani unaotoaga yale, sijui naenda kafunja, sijui nazi, sijui wapi wapi wapi, sijui kaingia kinyume nyume, ni mashani ya kijinga. Ndio mambo ya roho huko. Amen. Watafanikiwa kwenye mambo yao wanayotaka, lakini mwenye maelekezo ya kwanza ya kutatanisha ya kiroho ni Bwana. Haleluya. Ni Baba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Wewe utawaelezea watu kwamba unaweza kuzunguka ukuta mara moja kila siku. Unahitaji kuwa na akili ambayo imekaza, kama macho yamekaza tu mbele, kama gumegumu. Amen. Kwa sababu mwenye majawabu ni wewe. Wale wale wanakufuata wewe kila siku, unawazungusha wote wazima, wale familia zao kweli, na wake zao na wake nyumbani, wewe unakwenda unawazungusha kwenye ukuta ule, unarudi. Mke akiuliza, hey, baba vipi? Sasa nimetoka kazini. Kazini umetoka kufanyaje huko? Tumetoka kuzunguka. Kuzungukaje? Tukuzunguka ukuta wa Yeriko. Mbauzungukaje? Ndio nini sasa? Mbona ungeanguka? Ah, tunaambiwa tuzunguke na huyu fulani. Tunazunguka tu. Tunazunguka tu. Naamini kuna watu wanaongea kwa mshangao. Yeye ni lakini timamu. Tunaacha kulala hapo, tunaenda kuona asubuhi saa 10 hapo, tunaenda kuzunguka. Alafu narudi. Tunazunguka na rudi. Siku sita. Wanaume wenye akili zao wanazunguka. Wakirudi wanazunguka miguu tu, wanaivaiva, wanapewa tai, wanakuja na toa ugali, wanakula. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wanatoa ugali, wanakula, wanapewa hiki, wanakula. Siku ya saba wanazunguka mara ngapi? Saba. Amen. Wanazunguka mara saba. Alafu wanaona kije baada ya sokoni. Hallelujah. Alafu wanaona nini? Matokeo. Siku ya saba. Baada ya kusikiliza maelekezo yenye utata ya Bwana. Nina Bwana anaitwa sana. Haleluya. Baada ya kusikiliza maelekezo yenye utata. Amen. Baada siku ya saba. Ukisikiliza maelekezo yenye utata, upendwa, utafanikiwa. Amen. Kwa sababu Mungu mawazo yake ni tofauti na mawazo ya wanadamu. Ukitaka awaze kwa akili ya kibinadamu utafeli. Waliomsikiliza walifanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Waliomsikiliza walifanikiwa. Ndio wazo alifunza kuwa tayari kusikiliza maelekezo yenye utata au maelekezo tata yatokayo kwa kinywa cha Mungu ili mpate kufanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa, Mungu huwa anatanguliaje kabla hajafanya jambo? Anatangulia alafu anakupa siri kabla hajatokea kwako, lakini yeye katika ulimwengu wa roho alishanikamilisha. Amen. Katika ulimwengu wa roho alishanifanya. Anataka tu mtu wa kusapotiana naye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anataka mtu wa kusapotiana naye, mtu wa kufanya naye kazi. Leo tutamwona mtumishi mwenzetu, alafu uone aliyofanikiwa.
na akawa tajiri kwa sababu alisikiliza maelekezo ya Mungu tata. Bwana asifiwe sana. Maelekezo ya Mungu tata. Ukisikiliza watumishi wanaoponda wanasema kwamba unajua tu kanisa lipokea, nani atakupa kitu, kafanye kazi. Hakuna kitu, fanye kazi. Mungu anabariki kazi, usikatae. Mungu kweli anabariki kazi ya mikono, lakini Biblia haijasema kwamba ameishia hapo, kwamba hakuna baraka zinazoweza kuja kimuujiza. Wapenzi, hizo zipo kwenye Biblia. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kuna watumishi wengine kwa Mungu maarufu huko mitandaoni. Bahati mbaya, lakini hivyo, bahati mbaya shetani anatumia kuua imani ya watu ambao wana neno la kubarikiwa. Wanaweka kwenye engo kwamba wewe hakuna kupata kitu, ni kazi tu, fanya kazi. Wapendwa, ipo mibaraka ya miujiza. Amen. Ipo, yaani usimlimit Mungu na kufanya Mungu mdogo sana kama aweze kukupa kitu wewe mpaka ukalimi. Kulima kupo, Mungu anatumia huko kukupa baraka. Na anatumia kazi nyingine kukupa baraka au biashara. Lakini wapo ambao Mungu anawabariki pia kimuujiza. Hiyo ipo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Ukikubaliana nao tu, ujue umeshapoteza. Na ukiona watumishi ambao wana maono kama hao wanakwenda neno la Mungu, unasikia nini? Wengine sawa wanachekesha, wewe unataka kuchekacheka, wanakuibia mbegu ambayo imedondokea kwenye udongo mzuri. Alafu unabaki mtu akuteseka tu. Bwana asifiwe sana. Mimi kuna watumishi tu wasikilizaji kwa hata wewe maarufu kiasi gani, mimi nishaenda kwamba wewe umepotoka, umepotoka. Amen. Haleluya. Bwana akaniambia siku moja, sikiliza, nenda. Kuna siku anaenda kaongea kitu kingine. Lakini sasa mambo kutakataka umaarufu maarufu nalo si kitu kizuri. Sangine tuna wanyang'anya watu, tunajua kuwa watumishi shetani anatutumia na furahi sana kwa sababu tunapoteza miujiza ya watu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu anaweza kukupa miujiza. Amen. Bali mwanadamu kwa sababu si alikula mganga ndani kama miwili sijui au miwili na nusu bila kufanya kazi. Alitii tu neno la Bwana. Amen. Alimpa chakula Elisha, pipa lake akapungua. Na mafuta pia yako akapungua. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Elisha pia Elia alirudishwa kimeujiza la kunguru porini. Fanya kazi ni sawa kabisa, ila usimlimiti Bwana, usimfungie Bwana nje kwamba uweze kunibariki nje ya kazi ya mikono yangu. Ukishafanya hilo kikosi cha muujiza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni sawa kusema kwamba yaani kumlimiti Mungu, tumesema kwamba aliweka watoto kwenye tumbo, si Bwana? Amen. Na kuonyesha kwamba ni yeye, kuna siku aliweka mtoto bila msaada mwanaume. Hata msema kwamba haiwezekani kuzaa bila mwanaume, ni kweli kwa hali ya kawaida ilikuwa, lakini sasa bado mwachie Mungu, bado ana mamlaka na uwezo wake wa mwisho. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anaweza akatenda neno lolote lile kinyume na desturi ya binadamu. Haleluya. Nafikiri naendelea wapendwa. Hebu tumwangalie Yakobo aliyofanikiwa. Amen. Tumwangalie Yakobo alipopokea maelekezo tata naye akafanikiwa. Nitasoma kwanza mafanikio yake, alafu tutakuja kuona haya mafanikio yake kutokana na nini. Tutaangalia Mwanzo sura ya 30. Mwanzo wa 30. Mwanzo 30. Tutaanza ule mstari wa 25, tutasoma mpaka Mwanzo 31 mstari wa 3. Kwa hiyo andika Mwanzo 30 mstari wa 25 mpaka
hiyo dash dash mpaka 31 mstari 3. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko pamoja. Tunamwangalia namna Yakobo alivyofanikiwa. Amen. Bwana asifiwe sana. Naangalia namna Yakobo aliyefanikishwa kimiujiza. Tumesema Mwanzo 30, soma mstari wa 25 mpaka Mwanzo 31 mstari ule wa 3 nitasoma. Ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu, nipe wake zangu na watoto wangu niliokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliokutumikia. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Akasema, sema mshahara wako utakaa nami nitatoka. Akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu, maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja. Yakobo yeye anasema mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa kwa kuwa wingi, kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilipokwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe. Akamuuliza, nikupe nini? Yakobo akasema, usinipe kitu. Ukinifanyia neno hili, nitalisha wanyama wako tena na kuwalinda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Yakobo ataendelea, naomba nitufanyie kidogo. Yakobo amekuwa mtaji kwa Labani. Labani alikuwa na wanyama wachache kabla Yakobo ajaye. Labani ametambua kwamba toka Yakobo aanze kuwachunga, mifugo yake inaongezeka na kwa mingi sana. Sasa Yakobo anamwambia Labani, ni lini nami nitakwenda na kuangalia mambo ya nyumbani kwangu mwenyewe? Nipe ruhusa niende. Labani bado anataka utajiri. Anajua kwamba kwa kumtumia Yakobo anatajirika. Anamwambia, hapana, sema mshahara wako nikulipe, lakini usiondoke. Naona nimebarikiwa sana wewe ukiwepo hapa. Maanake nini? Kondoo wangu na ng'ombe wangu na wanyama wangu wote wamezaana kimiujiza sana kuliko kawaida ya kibinadamu wakati uko mahali hapa. Anasifiwe sana. Haleluya, haleluya. Zipo njia za kimungu za kuongeza vitu vinavyo. Usiishie tu kwenye njia za kibinadamu, hapana. Wanaanza sasa kujadiliana, nikupe nini? Yakobo akasema, usinipe kitu. Ukinifanyia hili nitakachokuambia, basi mimi nitawalisha kondoo zako na nitawalinda. Sasa hiki anachosema Yakobo, ukisoma hapa hakisemi kimetoka wapi, lakini je, yaweza kuwa ni akili ya kibinadamu hili? Mstari wa 32 Yakobo anasema, sasa mimi nitapita katika wanyama wako wote leo na kutoa huko kila mnyama aliye na madoa madoa na marakaraka na kila mnyama mweusi katika hao kondoo, na aliye na marakaraka na madoadoa katika mbuzi, nao watakuwa mshahara wangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa, Yakobo hajawahi kumwona baba yake.
akiongea jambo kama hili, wala hajawahi kusikia babu yake Ibrahim akiongea jambo kama hili, hajawahi kusikia mahali tangu azaliwe. Anamwambia Labani, kumbuka hapa anaposema hivi leo, maana yake ni kwamba kuanzia leo, sio kwamba walikuwepo, Labani asingekubali. Amen, haleluya. Kwamba kuanzia leo watakaozaliwa wana madoadoa marakaraka na rangi nyeusi katika kondoo na mbuzi, hao wawe mshahara wangu. Wapendwa, kondoo, mara nyingi kondoo anakuwa na rangi gani? Nani anafuga kondoo? Wanakuwa na rangi gani? Nyeupe. Anasema na mimi nimewahi kuona kondoo zizi kubwa na rangi nyeupe. Wengi sana ndio. Au unaona kama brown hivi kijivu. Amen. Amen. Sasa unapokuja kumchagulia mshahara mgumu namna hii, inaweza kufika mwaka miaka mitano umepata kondoo watatu. Kwa sababu unasema mimi mshahara wangu uwe kondoo na mbuzi wenye madoa doa. Marakaraka manake wana vya maroho vya rangi rangi, au azalio mweusi. Bwana asifiwe sana. Ni ngumu sana kukuta kondoo mweusi. Lakini sasa huyu Yakobo anaongea kitu kigumu, na Labani akaona tu, mimi kwanza sijawahi kuona makondoo namna hiyo. Amen. Wewe kichaa huyu. Kweli huyu ndio mimi naomba chagua mshahara. Nikupe mshahara kiasi gani? Angesema mimi bwana labda nipe kondoo 100 nitakutumikia. Anakwenda kujichagulia mshahara mgumu. Anasemaje? 32. Nitapita katika wanyama wangu wote leo na kukutoa huko kila mnyama aliye na madoadoa na marakaraka na kila mnyama mweusi katika kondoo. Katika hao kondoo na aliye na marakaraka na madoadoa katika mbuzi, nao watakuwa mshahara wangu. Kwa mbuzi akiwa na madoadoa na marakaraka, anajua mbuzi wanapanga weusi wanapokuwepo wengi. Kwa kusema mbuzi weusi, hiyo ni madoadoa na marakaraka, wao ni mshahara wangu. Na baada ya kuona kwamba ni huyu bwana anataka mshahara mgumu sana, tatatata na haki yangu itanishuhudia katika siku zijazo, utakapo kuja kwa habari ya mshahara wangu ulioko kwako. Kila asiye madoadoa au marakaraka katika mbuzi, au asiye mweusi katika kondoo, akionekana kwangu, itahesabiwa kuwa ameibiwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Labani akasema, tazama na iwe hivi kama usemavyo. Labani ili lile Labani akalikubali haraka sana, akaona kwamba huyu bwana atakuwa amejiingiza hasara mwenyewe, kwa sababu amejifunga na maneno yake. Ukikuta kwangu kondoo ambaye hana madoadoa marakaraka au mweusi, au ukikuta kwangu mbuzi asiye na madoadoa na marakaraka, hesabu kwamba huyo ameibiwa, kwa sababu wakwako atakuwa huku, wakwangu atakuwa kule. Mimi nitachunga na kuangalia wakwako. Labani sio mpumbavu. Labani ni kwa sababu kondoo hao kwa wakati huo hawakuwepo, akasema iwe hivyo kama ulivyosema. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Labani akasema, tazama na iwe hivi kama usemavyo. Tata tano. Basi akatoa siku ile mbuzi waume walio na milia na madoadoa, na mbuzi wake walio na madoadoa na marakaraka, kila aliye na doa jeupe, na kondoo wote waliokuwa weusi, akawatia mikononi mwa wanawe. Yakobo akachagua wale akawapa wanawe. Jamani, hao mshahara wangu. Kwa hiyo ilikuwa ni tabia kwamba kila kizaliwa
wazanyile anawapa watoto wake wanakaa nao kule mkachuru. Watoto wake walikuwa wanaangalia kundi la Yakobo, Yakobo anaangalia kundi la Labani, la Labani la mchuru. Akawapa wanao. 36 akajitenga na Yakobo, huyo Labani akajitenga na Yakobo mwendo wa siku tatu. Amen. Naye Yakobo akachunga wanyama wa Labani waliosalia. Kwa hiyo Yakobo akawa angalia wanyama wa Labani, na Labani amejitenga mwendo wa siku tatu. Mwendo wa siku tatu ni mbali. Halo. Mwendo wa siku tatu ni mbali. Amen. Akawa ameweka wanyama wake huko. Kwa hiyo huko akizaliwa wazaliwe, anawapa watoto wake anawapeleka kule. Isilete shida. Lakini Labani anayoruhusa akwenda kukagua wasije wakawa wameibiwa wanyama ambao sio hawa, sio warangi rangi kama walivyokubaliana. Wakajitenga mwendo wa siku ngapi? Tatu. Amen. Sana kasta saba. Yakobo akatwaa fito. Sasa hapa ni kumbele kusikiza maelekezo ya kwanza. Haya yote haya mbele. Mimi sidhani kama ni mambo ya kibinadamu. Sababu hiyo kwenda baadaye. Anasema Yakobo akatwaa fito. Sasa nimesema ukisikia kwamba akawatenga siku hiyo, sio kama siku moja ni uandishi wa Biblia. Ila anasema kwamba Yakobo akatwaa fito, maana yake alikuwa akifanya hivyo. Yakobo akatoa fito za mlukta mbichi na mlozi na mwaramoni, akazibambua maganda mistari nyeupe ionekane ndani ya hizo fito, akazisimamisha fito hizo alizozibambua katika mabikra mabirika ya kunyoshea maji. Pale walipokuja wanyama wanne wakachukua mimba, walipokuja kunywa. Kwa hiyo ametengeneza pale fito, amezichanjachanja, akazisimamisha pale walipokuja wanyama kunywa maji, ili anasema wachukue mimba walipokuja kunywa. Wanyama mstari wa 39, wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama walio na milia na madoadoa na makaraka. Na Yakobo akawatenga wanakondoo, akazielekeza nyuso za makundi zielekee wale waliokuwa na milia na kila aliyekuwa na mweusi katika wanyama wa Labani. Akawaweka kando wanyama wake mwenyewe, wala hakuwachanganya pamoja na wanyama wa Labani. Ikawa kila walipopata mimba, maanake walipokuwa wako tayari kupata mimba, wanyama wenye nguvu, wale ambao wana afya, zile mbegu kubwa kubwa zile zilipokuwa tayari kushika mimba, Yakobo akaziweka zile fito mbele ya macho ya hao wanyama katika mabirika, ili kwamba wachukue mimba kati ya zile fito. Lakini wanyama waliodhoofika hakuziweka zile fito. Basi wale dhaifu walikuwa wa Labani na wenye nguvu walikuwa wa Yakobo. Kwa hiyo mtu huyo Yakobo akazidi mno, akawa na wanyama wengi na vijakazi na watumwa na ngamia na punda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Yakobo hisi unaona sio jambo la siku moja. Kwa hiyo akawa na wanyama mpaka akaajiri wajakazi wengi, watumwa wengi, akawa na ngamia na punda, akaongezeka kwa utajiri. Kwa sababu nini? Hii njia ndio anatumia Yakobo, haijawahi kuonekana duniani. Hata leo ukimwambia mtu au maafisa wa sayansi kwamba ukitaka kondoo wako wazae madogo wenye marangirangi, chukua fimbo alizochukua Yakobo, usichanjechanje hapo, ukaweke mbele ya panga unaponyea maji, wapandiane panga wazae hivyo, atakuwa una akili timamu. Haya ni maelekezo tata ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
ambayo amejaribu kutokea tena. Hakuna Mwisraeli aliyewahi tena kufanya hivi ili afanikiwe. Na hakuna aliyewahi kufanya kabla ya Nuhu. Biblia inasema yasema kwamba alifanya hivyo naye akawa na wanyama wengi sana. Kwa sababu akija kupandana anaweka ile vijiti mbele yao, wakiangalia kiji mimba za kutunga ndani zinabagawagawa marakaraka na kondoo weusi wanazaliwa. Na baada ya kipiga jicho hivi wala hana cha kupenda, anasema sasa kitu imekuwaje? Mbona watu walikuwa wazaliwa hivi? Huyu bwana alikosema tu. Oh, sasa wanazaliwa kondoo na baba yangu. Sasa ni wengi. Alafu sasa wale wanaozaliwa kwa ndoro wana ni mabebe yale makubwa makubwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Sura ya 31 sura ya 3 mpaka 3. Basi Yakobo baada ya kuwa tajiri sasa. Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu. Na kwa mali ya baba yetu amepata fahari hii yote. Yakobo akaona uso wa Labani ya kuwa hakumtazama vema kama jana na juzi. Bwana akamwambia Yakobo, rudi mpaka nchi ya baba yako, ya baba zako na kwa jamaa zako, nami nitakuwa pamoja nawe. Fitina ikaingia, wale wana wa Labani na Labani mwenyewe hawana cha kufanya, lakini wanaona makubaliano waliokubaliana ni hivi ya hivi. Lakini wanaona sasa Yakobo amekuwa tajiri na mwenye nguvu kuliko baba yao. Wanasema huyu ametajirika kwa mali ya baba yetu. Na Yakobo alimwangalia Labani akaona kwamba mafigisho yanaandaliwa kwa sababu amechukia. Pale pale Mungu ajuaye mambo yaliyopangwa sirini akamtokea kwa akamwambia, haya sasa nimeshainuka, nimeshakubariki, umeshakuwa mkuu sana, inuka songa mbele. Amen. Inuka, hapa si kwako. Ulikuja kwa wakati. Wewe utanitumikia mimi katika nchi hii? Hapana. Niliwaita muishi kule Kanaani kwa baba yako Ibrahim na Isaka. Sasa inuka, nenda kule ukanitumikie huko Betheli, sio hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa, Yakobo alitumia maelekezo kutaka kufanikiwa. Sasa tuangalie baada ya jambo hili kutokea, mafigisho ya kaanza. Yakobo anatoa siri iliyofanya afanikiwe vile. Angalia hiyo sura ya 31, tutasoma mstari wa 10 mpaka 13. Sura ya 11 mstari wa 10 mpaka 13. Yakobo anawasimulia wake zake. Anasema hivi: ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, anampa siri ya kwa nini hao walizaana hivi, kwamba ilikuwa wale wanyama walipokuwa wanachukua mimba, mimi niliinua macho yangu nikaona katika ndoto. Haleluya, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kumbe Yakobo alipata maono, Bwana alisema naye katika ndoto. Haleluya, alipata maelekezo katika ndoto. Ni Yakobo anasema wakati wao wanyama walipokuwa kuchukua mimba, na aliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama mabeberu waliowapata hao wanyama walikuwa na milia na madoadoa na marakaraka, na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto. Malaika wa Mungu sio yule malaika aliyeumbwa, huyu ni malaika asiyeumbwa. Amen. Ambaye anamwakilisha Mungu ni Mungu mwenyewe, huwa anatokeaga kama malaika, ni kama yule aliyetokea Gideoni. Hakuwa malaika wa kawaida yule. Ah, yule sio malaika aliyeumbwa, yule alikuwa ni Bwana, kwa sababu alipokea dhabihu na ile dhabihu akaichukua kwa moto akatoweka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema mimi hapa. Akasema inua basi macho yako
ukaone mabebeu wote wanaopanda wanyama wana milia na madoadoa na barakaraka, maana nimeona yote aliyokutenda Labani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata mimi ukiniambia kwamba kuna kubarikiwa kiongozi nitakushangaa sana. Haleluya! Praise God! Yakobo aliota ndoto. Mungu akamwambia tazama, wanyama wanaopanda ni wana madoadoa, mamilia milia na barakaraka. Kwa nini anamwambia Yakobo? Kwa sababu anampa maelekezo ya nini cha kufanya. Amen. Mungu anamwambia Yakobo, nina mpango wa kusababisha wanyama wenye milia milia na barakaraka wapande. Yakobo akaenda, usinipe kitu, wanyama watakaozaliwa wenye madoadoa, wenye barakaraka, wenye milia, hao watakuwa mchango wako. Nimekupa mafunuo haya kwa sababu nimeona huyo Labani alichokutenda. Amekudhalilisha, amekubadilisha, amekutapeli chara kwa mara 10, amekubadilishia. Kila mara unapoondoka sema nitakupa nini? Na anakulipa kidogo wakati umefanya kazi kubwa. Nimekuja mwenyewe. Nina wivu na wewe kama. Haleluya. Sitakubali kutenda namna hii. Sasa watakao wanyama wenye milia milia, mabebeo wenye milia milia, madoadoa na marakaraka. Tumia akili mbele. Jina Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Nikainua macho katika ndoto, nikaona wanyama mabebeo wanaopanda, wana milia milia, wana madoadoa, wana marakaraka. Jina Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Wapo watu Mungu anasema nao sana kwenye ndoto. Wanaota wandiki, wanaota wanaacha hapo hapo, wana watafuti mahala. Wakili Yakobo alibarikiwa kwa ndoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Mungu alimwambia ni kwa sababu nimeona alichokifanya Labani. Sasa anaenda kukufanikisha kimuujiza. Haleluya. Kwa sababu utaondoka wewe masikini. Sasa kawaida kubarikiwa kwa kwa haifanyi kazi. Ninakuja kama Mungu. Amen. Nitakusababisha ufanikiwe kimuujiza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Nasoma tena kwanza mstari wa 10 hili. Nataka iingie vizuri. Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, ninaninua macho yangu, nikaona katika ndoto, natazama mabebeu waliowapata hao wanyama walikuwa na milia na madoadoa na marakaraka, na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema mimi hapa. Akasema inua basi macho yako ukaone mabebeu wote wanaopanda wanyama wana milia na madoadoa na marakaraka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani. Kumbe tatu, mimi ni Mungu wa Betheli. Betheli ni pale ambapo Yakobo alipaka alimena mafuta kwenye alipoota ndoto Yakobo. Amen. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kunyekea nadhiri. Sasa ondoka, toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliozaliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Wapendwa, Yakobo ilimlazimu mkono wa Bwana wa kimuujiza, na Mungu alitambulisha, mimi ni Mungu wa Betheli. Amen. Nataka ukanitumikie, lakini usinitumikie ukiwa maskini, utashindwa utumishi. Ninakubariki sasa kimuujiza, ukanitumikie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya.
kwa namna hiyo bado Mungu hata leo anaweza kusababisha kukubariki wewe kwa namna tofauti haijawahi kusikia tangu zaliwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Ni upuzi kuchukua miti, naenda kutengeneza miti kama kama kienyeji na kutengeneza hiyo ni nini? Ah, hii inavizia wanyama. Wakija pale kwenye maji na kuchomeka miti pale. Emeni wapanda nini pale kwenye mto na kukunywa maji. Halafu wakipandia pale watazaa watoto wenye makaraka na mijadili. Bwana asifiwe sana. Kwa kukwela kwa mawili ya kwanza mwanzoni amen Yakobo alitumia sana miti tu ikasababisha viumbe wadogo watumbone na makaraka wakazani mijadili amen. Baadaye wale ambao wamebebe wao sio ndio wakawa wanapanda tu. Haleluya, hao wakaweza kupanda chini na Mungu. Mungu ni mkuu sana amen. Bwana asifiwe sana. Ndio maana usimdharau mtu aliyekazana na kumsikiliza Bwana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usimdharau mtu ambaye anaheshimu sana neno la Bwana. Kwa sababu anaweza kupewa ndoto tu moja tu ikamtoa mahali alipo, ikamweka palipo cho. Bwana asifiwe sana. Nasema tena tusiombaje sana wakati neno hamna. Siri ya baraka, siri ya mafanikio iko kwenye neno. Amen. Ukienda kuomba sikiliza Mungu anasema nini. Akisema na wewe kimbia na hiyo neno. Maana ndio naomba Mungu nifanikishe. Mungu nifanikishe. Opendwa, tunaomba sana Waswahili lakini bado maskini. Unafunga kweli siku miaka 5 10 unafunga mpaka mchungaji na staff kazi mzee lakini maskini. Lakini mfunga amefunga sana mchungaji. Bwana sasa ina maskini. Tunakosa sehemu moja. Tunaomba sana lakini hatuko tayari kusikiliza kama Mungu anatuelekeza. Na kitu maelekezo tunaona kitu hiki mbona kinaonekana katika jamii unachupa hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuwa tayari kusikiliza maneno ya Mungu yenye utaka. Pata kufanikiwa. Mungu anaheshimu anaheshimu kufanikisha haja hiyo. Bwana sio sana. Wale tani kutumia mbinu leo kufanikisha mabango au sisi tunaji fulani za kufanikisha sisi kwa kuna Japan. Atakuja kwa upya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Atakuja kwa upya. Sio lazima tufutwe nje. Makombe na dada tuna maoni ya kuja ya tutaki. Ah, tunataka tumsikilize Bwana anasema nini. Tuapply kile anachosema Bwana. Haleluya. Na unapokuwa na kauli hiyo wachungaji pia watainuka atumuelewe yule anachukachunaje kanisa. Oh, anafanya yeye ndio anajua sana. Kwa sababu tumekosa mahali na tunataka tujigeneane tu mtindo wa kuchunga wa kuendelea na huduma tunai. Hapana. Sikiliza Mungu anatoa maelekezo gani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Haleluya. Sikiliza Mungu anasema nini. Bwana anatoa maelekezo gani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema nini? Hilo linamtoa wewe bali kupeleka mbali. Amen. Yakobo alijua. Yakobo alijua. Lakini Petro kuna tofauti sana kwa sababu zamani ilikuwa kijulizulizi maswali sana. Akisikia huyu Mungu anasema anafanya. Leo unaogopa akiniona mume wangu anafanya kile kitu cha kijinga sasa nicheke. Ah, kinaona jirani yule. Mungu kama anatoa maelekezo basi nipe sirini. Ukinipa huko nje mimi nitashindwa atanicheka. Nipe sirini. Mpendwa, umeshakosa muujiza wako. Amen. Utakosa muujiza. Fanya kitu ambacho Bwana anataka ufanye. Utafanikiwa. Fanya kitu ambacho Bwana anataka ufanye. Usijali wanadamu walini na mheshimu huyo na kumogopa. Wazaje mkutana hapa kwa kitunda tu. Wewe kama unakuja kitunda wewe unika utamkuta, unamkuta hapa unaanza kuogopa. Wewe amejua kutoka ile ndio shida zako huyo. Hello. Mama nenda. Wanajua
uanze kukumbuka watu wewe huyu ni sema ile kaja. Umeogopa watu miaka yote. Na mambo yanafanya kazi. Sasa acha uoga wa watu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kusikia kwamba alipokaza fanya hivi vitu alikuwa unasikia akijalia na hapo watoto wake. Maana alikuwa na watoto wake kwa sababu baba wao atafanya nini? Baadaye walipoona neno linafanya kazi, nisikaa kaanza kushangilia. Baba wewe nisaidie. Hii ile ni kwani? Tukasi tunachanja. Baba sasa unakuja kunywa maji. Inawezekana alikuwa apate shida tena alipoona kama anafanya kazi hivi. Hapo baba tulia. Wanakwenda hapo wanachomeka. Wanachomeka miti. Au tena upumbavu. Jamani nafanikiwa hivi. Hii kitu inafanya kazi hii. Wewe sasa tufanye sisi. Wakizaliana na kombo la wachukua hawa hapa. Wanapeleka. Wapendwa. Aliye kujua hiyo hiyo gogo hiyo nasema na gogo kwenye simu sijui kwenye kompyuta. Alipata hayo maono kwa ndoto. Bwana asifiwe sana. Hiyo gogo hiyo. Jamaa alikuwa amelala usingizi. Akaota kwamba ana download yani vitu vinakuja vinashuka. Ana download internet sijui kwenye kompyuta sijui. Vingi akaamka. Usiku akaamka akula. Nini kilimwona? Akakaa akaandika vitu vyote alivyoona masaa mawili anaandika. Baadaye akaanza kufanyia kazi, akaenda kwa profesa wake hapa kijana mwanafunzi. Akamwambia hivi na hivi profesa akamwambia. Hiyo kitu kitafanikiwa kweli? Akafanyia kazi jamaa ile kitu alifanyia kazi ndani ya mwaka mmoja dunia ikaanza kumjua. Ikaanza kujua kwa Google. Sasa hivi ni tajiri. Alipigana dunia nzima. Hiyo alipata kwenye ndoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alipata wapi? Amelala kwenye ndoto. Ndoto sio kitu vitu vya kuchita tu. Kuna mwingine anasikia mwana mkemia. Nafikiri yule aliyeota masuala ya zile elements zile. Zile msizia alipata kwenye ndoto. Kuja kuangalia kiasi kutani kweli. Wapendwa, Mungu anataka apenye kitu. Sana shida ni kwamba kabla ya kulala unaangalia maumivu ya kidunia mengi baada ya kuingiza neno jingi. Mwingine kabla kulala anagombana sana na jirani. Kabla kulala analalamika sana. Wapendwa, kabla ya kulala soma neno au weka nyimbo na sifa. Tengeneza mazingira ya moyo kuwa wa raha au furaha. Tengeneza mazingira ambapo Mungu atasema na wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaenda kulala umechukizana na mtu. Mwambie samehani, umenuna. Utakachoota ni mambo haya ya kununa. Ambayo wala ya kipleti baada. Unaweza unapigana na yule mtu. Hata kama unaweza umempiga sasa ndio. Bwana sio sana. Sasa unaweza unapigana na mpige. Yaani unakuacha pale pale masikini, haikupi hela, haikupi wanyama wale za jana, haikupi mali. Sifu. Acha kujaza moyo wako na mambo mengi ya dunia. Sifu. Soma neno. Haya ndio maneno ya kusoma haya. Amen. Soma neno. Jina la Bwana libarikiwe sana. Soma nini? Neno. Kwa taarifa yako, hii inayokwambia, niliota. Amen. Hii hapa na soma hapa hii, hii sura 31 hii. Nimeandaa hii neno lakini mimi niliota. Bwana akanipa Mwanzo 31 mstari wa kwanza mpaka 21. Nikasema, nikasoma Mwanzo 31 mstari wa kwanza mpaka 21 na nimeandika hiyo. Na kuna maelekezo kwa Mungu ambaye amesema na mimi. Kwamba amekwenda amesoma, nimesoma mpaka pale 21 ambapo sasa Yakobo akaondoka na mali zake. Sasa unahitaji maelekezo. Kwa nini Mungu asema na mimi hivi yangu?
ziko baraka zinazokuja ambazo hazihitaji sana akili zangu, ila zinahitaji sana kusikiliza. Bwana asifiwe sana. Zipo zinakuja, zinahitaji tu kusikiliza. Zitakuja. Sasa Mungu anatutafuta mno atubariki. Siri kubwa baraka, ukawa mtumishi mzuri, ukamtumikie. Amen. Na ukasimulie Mungu aliyokubariki watu, atukuzwe mbele za watu, atukuzwe watu waufuate. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo usikubali uongo, ukamba umekaa hapo unamwambia Mungu atakubariki, atakubarikije? Fanya kazi, mwambie kazi nafanya, ndio, lakini bado Mungu amenipa neno la baraka, atanibariki tu. Namna gani sijui. Fata maelekezo. Yesu alikuwa anadaiwa kodi. Si wengine wanadaiwa kodi ya nyumba unakimbia. Hata Yesu alidaiwa kodi. Amen. Wale wakodi ya nyumba inakukosesha raha. Yesu alidaiwa kodi. Unajua kwenye nyumba wanadaiwa kodi. Wakati wanaendelea na kodi sasa. Naona wanataka kutarishwa kudai kodi ya kutakuwaje. Bwana akasema na Yesu. Tumishi wake wewe duniani. Tuma mtu aende baharini. Arushe doana yake samaki wa kwanza kumvua, angalie kwenye mdomo. Tutaikuta hiyo pesa. Sasa ukidharau maelekezo ya Mungu utapata kudaiwa. Akamwambia Petro, nenda baharini, rusha doana yako, wa kwanza samaki kumvua. Uwe uwe angalia ndani yake. Angalia wapi? Ndani yake. Utakuta fedha. Akaangalia ndani yake. Ya mdogo akakuta fedha, wakaja wakalipa kodi. Alifanya kazi. Halo. Yesu Petro alienda kufanya kazi. Ile fedha alifanya kazi akalipa mshahara. Yesu anaenda kufanya kibarua gani kupata mshahara wa kulipa kodi? Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamaa anasema kwamba bado kuna Mungu atakupa kumwongeza. Yuko mtumishi ambaye alibarikiwa hivi, alikuwa anadaiwa sana kodi. Yuko sijui deni gani, sijui benki. Ilikuwa kama ipata la 1000. Nikawa nimehubiri na laki taki. Nikawa nimetesa sana. Naye mwanzoni alikuwa anawaambia wale wanaosema wao kuna kubarikiwa, kubarikiwa. Akamfuata mtumishi mmoja wa Mungu ambaye anamsikia na shuhuda shuhuda za kubarikiwa. Akamwambia wale wanifundishe. Mimi kwa vitu vya nyumba na mabadiliko madeni, lakini kuna lingine moja. Akamwambia, kama uko tayari kusikia, nitakufundisha. Akamfundisha. Kama shida yetu unapenda kukamata haya na teolojia na kuweka ndio mwisho wa teolojia, ni mambo yameandikwa na wanadamu mjuu. Lakini kuna neno la mafunuo linatoka kwenye Biblia. Amen. Akamfundisha Bwana, akaamini, wakaamini, wakawa wameomba. Haikuchukua muda mrefu Bwana. Wajua wazungu wanapenda kuvuavua. Sio kuvua kwa sababu ya kazi, kama vile ni wanaenda kupumzika, wanavuavua kwa starehe, wanavuaga mboga. Hata hivyo alisikia mavua siku moja. Kwa hiyo samaki ile ilikuwa mzito mzito. Alipomtoa kwa nje ile imeondoka. Kwa gari dola. Kulikuwa na hela kwenye mdomo wa samaki. Bwana sasa anashika kitu atampigia nini? Anashikilia Mungu. Mimi hela ile ile na leo baada ya dai hiyo kule. Haikuta kwenye mdomo wa samaki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Jifunze kutembea na Bwana vizuri. Amen. Mungu anataka watoto wanaosikiliza maelekezo yake. Wengine nitatanishi, lakini usimdauti Bwana. Mambo yatakuwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wengine mpaka leo hii mmeno ambalo Bwana alisema na wewe limeshindikana. Kwa nini? Unasikiliza mambo mengi. Ukipewa neno madhabahuni unaenda kwa washauri.
wanafunzi wako huko, eti hivi na hivi, lazima kuachana na mtumishi mtapeli yao. Basi hiyo ni mbegu iliyotokea katikati ya njia barabara pale, kunguru analiona haraka, wanaondoka naye, haitazaa. Amen. Baadaye utakuja mafanikio ya uongozi, si mlitabia nini? Kwani imetokea? Bora itokee. Hakuna atakayesababisha muujiza utokee ni wewe mwenyewe. Amen. Wewe umekataa na umaliza saa. Amen. Ukisha doubt basi utakuja muujiza. Yakobo aliambiwa na Mungu, tazama mabebeo wao pale na magaragara na karaka na milionea. Angedau kile damu Mungu mwenyewe usijitendeka. Alipokuwa makini na akanifanyia kazi kwa maelekezo ya Bwana, alifanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Muujiza kumalizia ipo tu kwa makini. Rafiki yake ni shuhuda yangu. Nipo kanisani na noti mbili. Ilikuwa nje ya nchi. Kwa hiyo ninatafsiri kwa noti za Tanzania. Ilikuwa sawasawa kama na shilingi huku mbili za Tanzania na huku mbili elfu moja. Amen. Kati ibada inaendelea, kapu linakuja sadaka, inafika karibu, nasikia sauti, toa sadaka. Nikashtuka, afu ilikuwa kwa ukali, toa sadaka. Nimejibu ndani sauti gani? Kwani umesikia story? Na mimi nilikuwa nasikia. Kwani umesikia story? Kapo nimekuja kama mtu anataka kusikia na sasa. Toa sadaka. Nikasema Bwana, kwa kuwa sisi na mimi na watu marafiki tunagawana nusu kwa nusu. Nusu basi nakupa wewe, mimi nabaki na nusu. Amen. Kapo nimefika hapa ndugu akasema, nimesema toa sadaka. Mwacheze kanilengalenga ya kajua sikio mime jifuta maana ya sadaka. Sadaka mpendwa sio hicho nacho wanguangua tu. Amen. Leo nimeamka mara mbili ya nimetoa sadaka asubuhi kwa ibada ya Kiingereza. Niliona kama ni wakati nakuja kukaa kwa sadaka, nimeona hivi ba kiasi fulani. Ndio hiyo kwa Bwana hana nitoa. Mimi nikatoa chini ya nusu yake. Nikasema hiki ndio sitatoa kwa ya pili. Bwana tijiweza. Sasa nilikaa pale kwa kitu Mungu akanionyesha. Ya akanionyesha hiyo swala la hilo nimesema asubuhi kwamba Mungu yuko tayari kuweka watoto kwenye matumbo ya kina mama. Amen. Ni majira ya kuzaa kupata watoto. Wanaomwamini Bwana apokee hilo kwa sababu ya picha niliyoona. Haleluya. Nimshangilie Bwana sana kwa sababu anakupenda kwa sababu hii. Amen. Sasa niliona ile nikawa ninaamini, nikasema sasa mbona picha hii waamini ni kweli? Kwa nini picha hii sio ya kweli? Nikasema tu nikachukua tena ile iliyobaki ambayo Bwana aliamini chora nijana nikaweka tena. Nimeenda kuweka baada ya ibada. Au wakati tunakaribia kumaliza ibada. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu najua wewe si mimi naelekeza Bwana tu. Kuna wengine wakosa muujiza kwa hiyo sababu wachoyo kwa Mungu, yani yeye. Zana anatoa kidogo. Amen, bali Mungu pia hatoi. Akaambia Mungu toa hiki na hiki, asema wewe ni kesho Jumatatu utaendelea kazi, hatoi. Wewe kesho mtamkaje mtoto wangu? Mwanamke wa Sereta kuna kujali mtoto. Amen. Alitoa. Na mbaga za kuponda. Bila Bwana ndio sana. Sasa kapo na sugeka hivi. Sasa sema toa sadaka sauti ya ukali. Ni sauti. Kwa hiyo Mungu. Hii Mungu nusu hii ya kupa malaki leo sio sadaka. Nikachukua zote mbili, kwa sababu Bwana anapenda, nikachukua zote mbili sikubali, nikatoa kuu. Kapu ni mabenda, wachote na nileka, sasa mika ndo kani hapa leo. Na katika ni ishile ni hirugisha na mabenda, ya jamawe subili. Kapu ni kaini. Natoka hivi, karibu na nje pale. Na mshana watumishi
walikuwa wana muziki fulani. Walikuwa mmoja sio kutoka Kongo yule, na mwingine kutoka Ghana sio, wanaongea sana. Wakaanza kusema, ah, chukua tumishi. Eh, vipi? Hatujakuona bwana siku nyingi. Vipi? Mwana salama. Kwa swali niliuliza, unapitia mashida shida sana wewe sasa hivi. Amen? Sasa unapitia shida nyingi wewe. Lakini ataenda. Amen? Kuna mtu alikuwa anamsupport Naomi, ameenda zake anarudi Tanzania. Sasa ndio sikia sasa na shida sana wewe. Anaona bwana, bwana nataka hebu nije 5000 hapo. Tuko kwa mtumishi wa Mungu takupa kule tulifika sasa. Akachukua 5000 akanipa. Mimi nachoweza kana mtiririka. Sasa akajua yeye ndapitia shida kubwa sana, maana na akanikumbatia sijia nikaambia, sasa mimi nachelea Mungu anakufanya nini? Alianzisha kwa ajili ya sadaka hapa hapa, sijatoka analetea nini? Nikapita zangu sokoni, nikaambia vile vitu nilitaka dukani. Nikaambia shida, viazi sijui ngapi kupika. Nimefika napokea na angalia, nimeweka vitu vyangu juu ya meza, pochi sio ile ile, na cheni nikasikia sauti, angalia mezani. Nikaangalia nikafikiri Mungu anataka niangalie Biblia, kuna neno anataka nisome. Sikaangalia vizuri, macho kaanguka kwenye zile pesa. Nikakuta na cheni zile buku mbili zilizompa Bwana, jina la Bwana libarikiwe sana. Nikabakiwa na nini? Buku zile mbili ambazo Bwana aliniambia nitie kwenye kama. Lakini mahitaji yangu mengine yote yamepatikana hapo ndani ya chumba. Sasa unaona Mungu anaweza akakubariki kwa namna ya kimuujiza ukiitii sauti yake. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Anaweza akakutana na mahitaji yako. Sikiliza tu maelekezo yake tata atakayokuambia. Shuhuda kama ndio ninazo. Mpendwa, tunataka kubarikiwa huu. Mungu anataka tu usikilize maelekezo yake. Naye atakubariki sana. Bwana asifiwe sana. Atakubariki sana. Baraka zipo. Hajaishia Mungu mpenzi wa kutendea miujiza, hazijakwisha nazo. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana akutendee mema. Neno la Bwana likafanya kazi kwako. Haleluya. Yes, likafanya kazi kwako. Ukamwone Bwana katika kazi za mikono yako, lakini utarajie pia Bwana anayebariki kwa muujiza. Haleluya. Hey, kuna kupewa mahitaji kwa muujiza, lakini kuna kupewa pia mali na fedha maradufu kimuujiza. Bwana asifiwe sana. Sikiliza maelekezo ya Mungu. Kama Isaka alisikiliza, naye akawa mtu mkuu sana kule Gerari kwa kimuujiza. Sima pale ulipo, nikubariki leo.